wanasema asiyesikia la mkuu vujika guu, na yule anasemaga hivi nyani aoni kundule. Basi namzungumzia Feyza Ali, ni mwanamke ambaye walizinguana sana na bwana wake, au naweza nikasema yule baba wake, mheshimiwa Sugu. Mazingira fulani hivi yakawa ndo hivyo, amezungumza na kumchana kuhusiana na huyu Rushynah pamoja na Manara, na kusema kwamba nilimwona Rushynah alikuwa ni mwanamke mwenye dharau kwa Manara. So hebu tulia hapo hapo, msikilize mwenyewe. Oya Feyza, hakuwa anajibiwa vizuri, hakuwa mwanamke anabehave vizuri mbele za watu. Kwa hiyo as a woman nikaona alafu kwa upande mwingine unajua Manara sio mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo unajiuliza kwamba au labda kwa sababu fulani ndio maana mwanamke anakuwa hivi, labda na take advantage kwa sababu yake. Yaani pengine Rushynah anaweza asinielewe, lakini kuna heshima fulani niliona ilipungua mbele ya mume wake. Sikiliza Story za Nyau.